Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya anza siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Miamba. Na nataka nisome katika kile kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kadri walivyozidishwa, kwa kadri iyo hiyo walitenda dhambi, nami nitawageuza utukufu wao kuwa aibu. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya kuangamizwa kwa mtu aliyekosa maarifa. Na ombi letu leo ni kwamba Mungu utupe neema ya kuwa na maarifa katika kila kona ya maisha yetu. Tunavyozidi kubarikiwa ndivyo tuzidi kuwa na maarifa mengi. Na haya maandiko yanaeleza jinsi ambavyo waliingizwa kwenye shida wana wa Israeli kwa sababu ya kukosa maarifa. Makuhani walikosa maarifa, watu walikosa maarifa kiasi kwamba walimkana Mungu kwa maisha yao. Lakini walipokuwa na shida, walipomwendea Mungu, Mungu alipowabariki, vile walivyozidi kubarikiwa ndivyo walivyozidi kutenda dhambi. Vile walivyozidi kubarikiwa ndivyo walivyozidi kuasi. Mungu akaugeuza ule utukufu wa baraka zao kuwa aibu. Kwa hiyo ni angalizo kubwa sana kwa mtu anayeliitia jina la Bwana leo na anayetamani Mungu amfanikishe leo. Kwa maana ipo kesho utakapofanikiwa. Utakapofanikiwa moyo wako ukigeuka, ile hali ya kufanikiwa itageuzwa, itakuwa aibu. Lakini pia kuna watu wapo mahali fulani ambapo kwenye mateso makubwa, yale mateso ni maandalio ili Mungu amgeuze huyu mtu asije akabarikiwa akamwacha yeye. Na watu wengi wako kwenye majaribio, watu wengi wako kwenye maangalizi. Je, unapobarikiwa moyo wako utakuwaje? Kwa sababu kama unayo maarifa ya Mungu, unapozidi kubarikiwa ndipo unapozidi kuwa na Mungu. Lakini hawa waliokosa maarifa, walipozidi kubarikiwa ndio walipozidi kukaa mbali na Mungu. Na tunaona hata jamii ya leo, watu wengi wanalia, hata nyumba nyingi zinalia, familia nyingi zinalia kwamba jinsi walivyobarikiwa ndivyo uharibifu ulivyoingia. Watu wengi walivyobarikiwa ndio walivyokaa mbali na Mungu. Unakuta wamama wengi wanalia, wametelekezwa na ume zao. Vilio vyao vinakuaje? Au baba wengine wanalia, wake zao wamebadilika. Vilio vyao vinakuaje? Tulipokuwa maskini, hatuna kitu, tulikuwa na umoja, tulikuwa na upendo na mshikamano. Namna kutatua matatizo yalikuwa ni pamoja. Lakini mara baada ya mafanikio, mwenzangu ambaye hakuandaliwa na Roho Mtakatifu, ambaye yeye alipobarikiwa tu akili zake zikamsahau mwenza wake, zikasahau umoja ule, zikasahau mshikamano ule, mtu akakengeuka, akaanza kutenda dhambi hata za kumuasi Mungu na kumuasi mwenza wake. Kwa nini? Kwa sababu baraka zilipoachiliwa, badala ya mtu kushikamana na Mungu, ndivyo ambavyo aliachana na Mungu. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao Mungu anawapenda, hata wabariki mpaka atakapojihakikishia kwamba zile baraka hazitamfanya mtu amwache Mungu. Na hii imetokea hata hapa tu kwenye ibada zetu hizi za anza siku na Bwana. Unamkuta mtu yuko karibu sana kwa sababu anaumwa. Utakapomwombea, mara atakapopokea uponyaji, unakuta anaondoka, hasikilizi tena ibada. Anasema mimi Bwana najisikia uzito kusikia ibada. Ni kujisikia uzito kwa sababu gani? Kipindi unajisikia wepesi ulikuwa katika hali gani? Nilikuwa katika hali ya kifungo. Afya yangu ilikuwa ina mgogoro. Hali yangu ya maisha ilikuwa na mateso. Uchumi wangu uliyumba. Kwa kuna vitu vilivyomfanya asikilize ibada. Kumbe vile vitu vikiondoka, huyu mtu moyo wa ibada unaondoka. Kwa sababu gani? Maandalio ya moyo wake yalikuwa ni kwa ajili ya vile vitu ambavyo vimemzonga. Akibarikiwa anamwacha Bwana. Sasa maandiko yanasema watu wangu sasa hapo wanaangamizwa kwa ajili ya kukosa maarifa. Maarifa ni nini? Maarifa ni hali ya ufahamu. Maarifa ni kitu kinachotokana na ufahamu wa kumjua Mungu.
Na ndio maana maandiko yanaeleza huku mwanzo kabisa tunapoianza kesi inapoanza kwenye ule mstari wa nani sura ya 4. Hii nimesoma sura ya 4 mstari wa 6. Lakini huku mwanzo kesi inaanza hapo. Anasema lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli. Kwa maana Bwana ana mateto nao wakaao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi. Hali ya kumjua Mungu imeondoka. Ile speed ya kumjua Mungu imeondoka. Na ndio maana watu wengi wapo kwenye majaribio. Watu wengi Mungu amewazuia mabaraka wao kwa ajili ya namna ambavyo anaiangalia mioyo yao. Watakapobarikiwa watamwacha Bwana. Ninamsii Bwana kwa ajili yako leo ya kwamba wewe uwe ni mtu mkomavu wa rohoni, uwe ni mtu mzima katika imani, usiwe mtoto mdogo kwenye imani, kwamba jinsi Bwana atakavyokubariki ndivyo utakavyozidi kuwa na Bwana. Nataka wewe uwe ni mtu mzima kwenye imani, kwamba umhakikishie Mungu ya kwamba nipe fedha na nitabaki kuwa na wewe, nipe mme ama mke nitabaki kuwa na wewe, nipe kazi ama mtaji niwe na biashara nzuri nitabaki kuwa na wewe, sitakengeuka kugeuka kuangalia kushoto wala kulia kwa ajili ya baraka ambazo Mungu ameziachilia. Baraka hizi zitanipeleka nitakuwa karibu na wewe zaidi. Na ukishasema hivyo ndani ya moyo wako ukamhakikishia Mungu, utaingia kwenye nyakati za kujaribiwa. Je, ulichokiongea ni sawa? Nyakati za kujaribiwa zitakujaje? Bwana atakubariki kwa kidogo, aone katika kile kidogo maarifa unayo. Je, kwenye amekupa shilingi 10,000 una uwezo wa kutoa fungu la 10 shilingi 1,000? Kama shilingi 10,000 1,000 itakushinda kutoa fungu la 10, utaona kama hiyo shilingi 1,000 unaipoteza, japo sio fungu lako, hilo ni fungu la Mungu. Katika ile 100%, fungu la 10 ni la Mungu, lakini utashindwa kuvumilia kutoa fungu la 10 shilingi 1,000. Je, ukipewa 100,000 utoe fungu la 10 10,000 utaweza? Kwa hiyo ni majaribu ambayo Mungu ataachilia kwako kukujaribu kabla hajakubariki. Halafu ataangalia muda fulani, atakubariki milioni, aone je unaweza kutoa fungu la 10 100,000. Halafu atakubariki hata mara 10 kwa siku, aone je utatoa mara 10 kwa siku, au mtasema nimeshatoa ile mara moja, hii nyingine wacha nile. Kumbe uko kwenye majaribio ya kubarikiwa, na majaribio yatakuwa kwenye kila kona. Je, utoaji wako unampenda Mungu kwa namna gani? Mungu anapokupa milioni 20, unaweza kutoa fungu la 10 milioni 2, unaweza kutoa sadaka milioni 1, unaweza kumsaidia mwenzio ama watu wenye uhitaji milioni 1, una uwezo gani? Utajaribiwa kwenye kila kona. Utajaribiwa kwenye kila kona ya afya. Je, saizi umeshikamana na Bwana kwa ajili una afya njema? Na kwa sababu unaumwa, analeta afya njema kwa muda mfupi, aone speed yako na Mungu inaendaje. Je, maarifa unayo ya kwamba hata kama nimebarikiwa sasa kwa afya njema, nibaki kushikamana na Mungu? Anaangalia, je, hiyo kitu ipo? Vile ambavyo hiyo kitu itakuwepo ndani yako, ndivyo ambavyo unaruhusu baraka wa Bwana kuendelea kuwa na wewe. Atajaribu kukupandisha cheo, aone kwa dakika chache. Ukishapandishwa cheo, moyo wako wa ibada utakuwaje? Anajaribu tu kuona amekupa mke, amekupa mme. Je, speed yako na Mungu imekwaje? Kama kuna kitu kitaairisha speed yako na Mungu, inamaanisha mahali hapo umekosa maarifa. Na kwa sababu umekosa maarifa, kitatwaliwa hicho kitu. Maandiko yanasema utukufu ule utageuzwa kuwa aibu. Maana yake ni nini? Litaondolewa jema, litawekwa baya. Ninakuomba, ninamuomba Bwana hiyo isiwe kwako. Ninamuomba Roho Bwana wewe uzidi kukua katika maarifa. Na ndio maana maandiko yanasema yule mtoto anaongelea Yesu alikuwa katika kimo na maarifa, katika kumjua Mungu, kupendeza Mungu, kumpendeza Mungu na wanadamu. Yale maarifa, alikuwa kikuwa na maarifa. Anapokuwa na kuongezeka, alikuwa katika maarifa, alikuwa katika hekima, alikuwa katika ufahamu. Lazima uwe na ufahamu wa neno la Kristo, kwamba leo ninapojisikia uzito wa kuomba, uzito wa kusikiliza ibada, ni nini kinalengwa kwangu? Aha, kuna pando la uharibifu linapandwa. Limeshindwa kupandwa ili pando nikiwa katika hali ya kumpenda Mungu. Kwa hiyo ninarejeshwa nyuma ili pando la uharibifu lipandwe. Tayari ni ufahamu huo. Unapokuwa na ufahamu wa namna hiyo, tayari adui umemshinda kwa 100%. Kwa sababu kwenye ufahamu kila uharibifu hauwezi kupenya. Mahali ambapo hapana ufahamu ndipo uharibifu unapenya. Je, unafahamu kwa namna gani? Ufahamu unaingiaje? Kwa kusoma neno na kuyaishi yote. Mungu wangu akubariki. Kuna namna najua Roho Bwana amekufundisha na kukutia nguvu. Nataka niombe kwa ajili yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, nina kushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia katika ibada ya anza siku na Bwana leo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo unamuinua mtu huyu ambaye ananisikia. Unamuinua katika maarifa yote. Unaachilia hekima na nguvu na ushindi. Unaachilia roho ya kumpenda, ya kukupenda wewe. Unaachilia ufahamu katika neno lako. Akaishi katika ushindi, Mungu liye hai. Ili ajapobarikiwa asikuache wewe. Ili ajapoingizwa katika viwango vipya asirudi nyuma. Roho Bwana, ninaomba nguvu zako, uweza wako na ushindi wako. Unapomwandaa kwa ajili ya kuzibeba baraka, mpe neema ya kusimama katika jina la Yesu. Mpe maandalio ya kubeba zile baraka. Roho Bwana, najua kuna mmoja unamwachilia apite katika mapito kwa ajili ya maandalio. Roho Bwana, ninaomba ibada ya leo ikawe ni kufuzu kwa maandalio yake. E Mungu liye hai, neno hili likakae ndani ya moyo wa mtu mmoja anayenisikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kusana mimi Pastor Miamba kupitia namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na muda mwema. Amen.